Asante sana mtazamaji wangu, kama vile unavyoelewa kwamba nimekuwa nikifanya bidii, natia bidii kabisa kuhakikisha kwamba vijana wale ambao wanabidii katika hali ile ya kuamsha talanta zao, wakihakikisha kwamba nchi hii ya Kenya tunaendelea vizuri katika talanta za uimbaji pale hivi za kucheza michezo ya kuigiza. Hivyo leo niko tayari kuwaletea ndugu mmoja ambaye amekuwa akifanya muziki kwa njia ya kiajabu sana, anajulikana katika hili taifa la Kenya kwa njia ya ajabu, naye si mwingine bali ni Tommy Cruza. Tommy Cruza, unasemaje bwana? Hebu tumie kidogo, salimia mtazamaji wangu mahali pale, tuko live katika TV. Alafu wasalimie, tuko katika tuko live. Wengine hawajaona Tommy Cruza, hawajui Tommy Cruza ni nani, ni jina tu wanasikia. Hebu waeleze kidogo kuhusu Tommy Cruza. Mimi ndio Tommy Cruza. Mwana ule mwimbaji. Mwimbaji ni wewe. Mr. Tommy Cruza. Asante sana. Nadhani ya kwamba tunaweza keti. Nina watu kadha wa kadha ambao wamekuwa wakikuzungumzia sana kule mitandaoni na hata kule katika Facebook kule, wengine kule wanazungumza sana kukuhusu sana. Na ningetaka tupate mwelekeo kidogo, at least tukujue zaidi na itakuwa ni amani. Tommy Cruza, ulianza mambo ya usanii lini? Sauti kidogo, maana kule producer wangu anasema sauti. Miaka mitano iliyopita ndio ulianza usanii. Wimbo wako wa kwanza ulikuwa ni upi? Maajabu. Hivyo ulicheza maajabu. Mtazamaji wangu, ni wimbo ambao unajulikana na umati, unatambulika na vijana sana kule, ukiangalia kwa simu zao utakosa ule wimbo. Ni wimbo ambao umevuma zaidi na una taarifa nzuri kuhusu vijana. Hivyo unapoingia pale katika YouTube yako, unatafuta Tommy Cruza, kisha baadaye unatafuta wimbo ambao unaitwa Maajabu, utakupata pale. Subscribe na tupromote huko wetu. Hebu niulize hivi kuhusu Tommy Cruza kidogo. Hujafanikiwa. Yaani kijana mtanashati jinsi hivyo, hujapata msichana wa kuoa au tatizo ni? Wanawake wengi lakini mke hakuna. Wanawake wengi lakini mke. Nadhani wanadada mnaonitazama leo, mmepata kwamba kuna jamaa yuko hapa mtanashati kabisa, lakini hana mke. Hivyo tia bidii. Nikitoka mahali hapa nitahakikisha kwamba nimekupa nambari yake na mtazungumza na itakuwa ni vizuri. Asante sana Tommy Cruza. Ninauliza ya kwamba mpangilio wa mambo yako unayotaka kuyafanya kwa mwaka huu ni yapi? Huu mwaka na mambo mengi sana, lakini mzuri kwa wimbo baada ya wimbo. Vizuri kabisa. Hebu tujue ya kwamba Tommy Cruza, wasanii wengi wanapoanza uimbaji, wanapotoa nyimbo zao na wanapovuma katika nchi, wengi wao wanasahau mahali walipotoka, wanasahau makanisani kule na wanapotea. Sijui kama Tommy Cruza umekuwa ukifuatilia mambo ya kanisa na ibada, mahali ulipoanzia na ni wapi huko? Mahali naposhiriki ni kanisa la AAG Huruma. Na mimi si kama watani ambao wanasema atakuja hiyo kanisa and then baada ya muda fulani atakomea aende. Bwana mimi nipo bado kanisani, bado sijapotea, ningia nyasi. Niko bado. Upo pale kanisani hapa na pale. Sawa. Asante mtazamaji wangu kwa siku ya leo. Kesho nitakuletea ringine, tukitafuta mwimbaji mwingine ama mwigizaji mwingine. Tunatia bidii kabisa kuhakikisha kwamba hawa watu mwaelewa na mwajua zaidi. Tommy Cruza amesema ya kwamba yeye ni mshirika wa kanisa la KAG, Kenya Assemblies of God, mahali pale Huruma. Hivyo ukiwa Eldoret, kama huna pahali pa kushiriki ama labda ungetamani watu wa kushirikiana nao, telemuka pale Huruma KAG, mahali panaitwa Kona, na utabarikiwa na itakuwa ni vizuri. Tuonane wakati mwingine, tunaposema kwa heri. Mungu akubariki.